Naamini kwenye risk ndio kuna na changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Yes, na naamini hata sasa hivi anakutana na vitu vingi hapo changamoto wasanii wa Kenya sasa wengine wamekuwa hapa kumshambulia kutokana na namna ya kuzungumza ukweli. Na wewe ipi kwenye Tanzania pia unakutana na hicho kitu. Sana. Kama juzi ulivyowaambia ukweli Diamond na Vunja Bay watu walikuwa taki uliona pia na nini. Umejaribu kuzungumza naye kumuelekeza na overcome vipi vivyo? Of course kitu kimoja nimemwambia ambao nakasibui narudia tena naambia pe nikiwa live tupokoleze online. Yeah. Moja kati ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho kuwa na consistency. Amini kuwa chochote unachoongea Mungu amekufanya uongee. Kama Mungu angetaka usingu amka ukaongea kinywa kawazi. Kwa kuna muda unaweza kaongea watu wakachukia. Mimi niliongea ukweli. Mwambido alisimama alisema mimi nitakuwa tajiri. Yes. Duniani. Yes. Lakini kila kitu ndio maana sisi Waislamu Mwenyezi Mungu anasema fantashiru fil ardhi. Baada ya kuhudhuria swalati, baada kufanya ibada, kuhudhuria ibada, fantashiru fil ardi. Wa idha nudiya tu swalatul juma. Baada ya kumaliza editorial mfano kwa swala ya juma, lakini baada ya kumaliza ibada, nenda fantashiru fil ardi. Nenda kwenye ardhi katafute riziki. Sasa najiuliza, mtu ambaye anasema mimi nataka kuwa bilionea namba moja duniani, nikawavuta mabilionea wengine. Nikamwangalia Elon Musk, nikamwangalia Clinton, nikamwangalia Mark, nikamwangalia nani mwingine Dangote, nikawavuta nikaangalia lifestyle yao na how they behave. Nikaona vitu quite different. Uwezi kuwa bilionea namba moja unazungukwa na watu ambao yes boss. Yes boss. Uwezi. Yaani unazungukwa na watu yes boss. Mimi I'm helping them. Na sio yeye, watu wengi wana ndoto kuwa mabilionea. I'm helping them. Yes. Nawasaidia. Uwezi kuwa tajiri namba moja unazunguka na watu wakupi challenge. Lazima uzunguke na watu ukifanya kitu ambaye no why this. Yaani wanaku question, unaitetea hoja yako na kuna mtu anakubali hoja zao. Lakini ukizunguka na watu yes boss wanaogopa. You can't. Yes. Lazima upate challenge kwenye mawazo yako. Yes. Labila lamina limepelekea mpaka Vunja Bay anakwenda kuzindua duka hadi leo hajanipigia simu Vunja Bay. Nakosa kazi ya Vunja Bay. Na aliniambia Vunja Bay mwanzo ananiambia bwana anakupa kazi ya Morogoro kuja kuzindua duka nakupa milioni 5. Hadi sasa hivi sijaona nikimpigia simu zangu Vunja Bay hapokei. Kani post pale kanipiga bonge moja la biti. Nimwambie tajiri Vunja Bay. Nipige biti, nifanye lolote utakalofanya. Morogoro nakuja na hela utanipa. Yaani Morogoro nakwenda nishaona tarehe imetangazwa tarehe 12. Si mmeona? Kasema tarehe 12. Nikwambie. Weka mapolisi. Eka Fiji Force, Morogoro nakuja na ule Morogoro ni mji wangu. Na siwezi kuacha. Mimi familia yangu baada ya kutoka Kigoma kwa zona mimi ndio Morogoro. Morogoro mji wangu nakuja. Aniue. Anifanye nini chochote kwa sababu yeye ni tajiri na kaje mbali na tajiri. Hivi imagine mtu kama Vunja Bay mimi. Nakosa vipi kukaa naye karibu? Hamna. Vunja Bay alivyokuwa anauelewa akili ya biashara, lakini sasa kuwekeza kwenye biashara. Kwa hiyo lazima safari ya Morogoro niwepo. Atake asitake, anialike, asinialike, SGR iko pale. Kuna kile kile kwenye kusema kwamba walikuwa wanaogopana ndio maana waliamua kila mmoja ikateke upande wake. Ni kweli kwamba ulichokuwa unakizungumza ile. Unajua ngoja nikwambie, yuko mwana uchumi mmoja. Unajua definition ya commerce? Nani anajua? Mnakumbuka definition ya commerce? Mimi nilimeza. Commerce. This is the exchange and the distribution of good and services from producer to consumer in order to satisfy human need. Kwa chini ya Shebata, nimekupa definition. Ukichambua definition, ukishasema tu this is the exchange and distribution of goods and services, tayari hawa wanaingia kwenye hiyo definition. Huyu ana product, huyu ana service, huduma. Huyu si ana service, huyu ana product. Kwa hawa wana transform. Umeshapata? Kwa hiyo nishajua hawa wana win biashara. Huyu hataki kukosa biashara ya huyu na huyu hataki kusara biashara ya huyu. Nikaelewa. Nimetumia IQ ndogo sana. Wakati niko form 1 definition ilifanya kazi hapa. Je, wewe uko tayari wewe una product, mimi na service. Uko tayari usinipe product na mimi nisikupe service yako? Tutaribu biashara. Lazima u maintain status. Yeah, sure. They did right. Oh. In term of business, they did right. I'm so proud of Vunja Bay. He supposed to do that. Na nimemuelewa. Kwa intellectual utaelewa. Nimetumia definition ya commerce ambayo unasoma form 1, term ya kwanza. Commerce, this is the exchange and the distribution of goods and services from producer to consumer in order to satisfy
Kiingereza amerudi shule. Wanasema Mwijaku angekuwa na gari riziki basi kina damu ndio singepata kabisa. Na siwezi kupata mamlaka ya kugawa riziki kwa sababu riziki inagawa na Mungu. Hata kama ningekuwa na gawa riziki, nisingeweza kumnyima damu ndio riziki. Alizungumza kwenye jukwaa hili. Nani? Damu ndio mwenye Luangwa. Alisemaje? Alisema Mwijaku angekuwa na gawa riziki basi kina damu ndio singepata kabisa. Alisema hivyo? Alisema. Alikuwa kwenye show hiyo. Akasema kabisa watu wanyamaze wamsikilize na msikilize. Akasemaje? Kama ingekuwa wewe ndio mgawa riziki, yeye asingepata chochote kabisa. Na wala kujulikana asingejulikana. Nikwambie ndugu yangu Mwambino, kama ulisimama kwenye jukwaa la Ruangu ukasema hivyo fa naudhu billahi min dhali ya rabbil alamin. Fa naudhu billahi min dhali mustakafiru Mwenyezi Mungu. Sina roho hiyo. Nasikitika, navua tena miwani. Nikasema na pretend. Sina roho hiyo. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, nimelelewa kwenye maadili. Wallahi wa billahi. Hata nikifa leo. Hata nikifa leo. Hata nikifa leo kama Mungu angenipa riziki ya kusema hii sehemu anatakiwa Nasibu Abdul apate riziki nitampa. Kabla sijaingia ardhini. Inni akhafu Allah. Mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Nachofanya hichi na kifanya kwa ajili ya kukumbushana wajibu wetu. Kukumbushana wajibu wetu. Tuna watoto. Tuna vijana wadogo Gen Z, the grown up. Wasije wakaona daddy kumbe ukifanya muziki you'll be a billionaire one day. Why it's not true? I'm helping the society. I'm helping them. Nacho kifanya ni kukumbusha wajibu wako, play your part, I'll play mine. Tusimame kwenye njia, usiwadaye, usiwadanganye watu, lakini leo ikija riziki anapata. Nampa na ili kuthibitisha hili na kwenda kumpa dili la sabuni. Oh damn. Diamond na kwenda kumpa dili la sabuni. Very soon. Naomba ninyoshe hivi. Na mkurugenzi nitampigia nitamuomba ampe, sio ampe ubalozi kama sisi, hapana. Ampe share. Nitampa ampe share ya sabuni kumuonyesha kuwa mimi sina roho hiyo. Mimi katika kulika zero Mwijaku pia. Wakati kwa Marekani pia kuna taarifa ambazo pia zilikuja. Kuna baadhi ya page za udaku na Twitter kule watu walikuwa wanasema Mwijaku inawezekana pia serikali labda imemtuma kule kwenda kumfanyia vitu ambavyo sivyo. Msanii Roma, wewe umekuwa ukizungumza ukweli pia. Hebu kwenye hili kuna Tanzania ambao pia labda waliamini hizo kauli. Hebu zungumza na Watanzania pia kusema Mwijaku bwana sio mtu wa namna hiyo, ama zinakuja gani hizo taarifa pia? Na sio hiyo tu, nimeona wengine wanasema mimi ni tisi, mimi ni system. Watu wanatoka wanasema Mwijaku ni system. My brother, niwaambieni kitu kimoja. Heshimu mamlaka. Tuheshimu mamlaka. Mungu Mwenyezi Mungu anasema watu watatu hadi watano wakiomba dua zao zinapokelewa. Wa kwanza kiongozi wako wa dini, wa pili kiongozi wako yote aliyopewa mamlaka sehemu unayoishi. Kiongozi yote aliyopewa mamlaka sehemu anayoishi akiomba dua yake ni makbul. Sio, unaelewa? Qur'ani imetambua uongozi upaluoko madarakani, ukiomba dua ni dua zao makbul zinakufikia Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Sasa mimi ni nani nisiheshimu? Mimi ninachofanya naheshimu mamlaka, naheshimu taratibu zilizowekwa. Lakini ukiacha hapo, Mungu ametubariki kiongozi. Hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu duniani hapa. Hakuna. Nitafutie binadamu ambaye hana mapungufu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Lakini wewe unapomsema mzee mapungufu yake, wewe umejitambua. Kwa hiyo mtu ukimsupport rais kwa kile anachokifanya, tunamtia moyo rais. Kumbuka rais mwanamke. Mwanamke sio jinsia ya kiume, jinsia ya mwanamke ni mwanamke. Mwanamke ambao tunaamini katika mindset vichwa vyetu kuwa mwanamke hawezi kufanya kitu. Uongo kweli? Hiyo ndio fikra tulikuwa nazo. Mimi nakuwa kutoka Kigoma, naamini kuwa mimi utasikia mama anakuambia, "Mshike mkono dada yako. Mvushe mkono hata kama ni mkubwa, mvushe mkono dada yako." Utaambiwa, "Ukiona dada yako anashambuliwa, yule mtu anempiga dada yako, mpige." Umeona zikao tulikuwa nazo? Kwa hiyo tulijengewa mindset kuwa mwanamke ni mtu dhaifu. Kwa tulipopata kiongozi mwanamke lazima tuonyeshe sisi imani yetu kwake. Kwa hiyo mimi kuonyesha imani yangu kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, watu wajitokeza. Kigogo kasimama kaposti, Mwijaku ni system. Mimi nimeonana na Roma Marekani. Roma akawa anacheka, angalia tu anasema nitakwenda Roma, mimi nikuwekee sumu wewe. Inni akhafu Allah. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, siko tayari kuingia kwenye dhambi ya kuua. Mikono yangu ikajaa damu, sipo tayari kwenye dhambi hiyo. Hakuna binadamu anayeko tayari kuua. Unapozungumza swala la kuua ni jambo kubwa. Roma nimekaa naye, tumekunywa vinywaji, naye akawa anaona, akawa anacheka, anambia Tanzania umefikia mbali. He is my brother. Yuko kule. Na don't think kwa Roma
he have a good life. Yuko anapambana. Mimi nimeongea naye as a human being. Akambia my brother, it's not easy. Sio rahisi, nimekuja kubadilisha upepo na pambana. Kwa katika kupambana yake, mimi nimembariki na nichoambia Roma, come back home. Ukiwa na mambo magumu, come back home. Tuna rais ambaye anatambua vijana tunapambana. Anatambua kuwa kuanguka, kuteleza si kuanguka. Anatambua, come back home. Huna dhambi uliyofanya wewe ukakimbia nchi yako. Huna baya uliyofanya sio la kusamehewa. Kama Mungu anasema unafikiri rais, hata kama tumempa maneno, tumemwimbia maneno, rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwingi wa kusamehe. Nimemwambia tupo wawili. Nilimshuka, maana tulikuwa kwenye casino, tukaenda club, nikamshusha chini. Kuna picha moja tumepiga tuko watatu, nitaipost. Okay. Nikamwambia Roma, come back home. Mama hana kinyongo wala hajawahi kuwa na kinyongo wala hajui chochote kibusu wewe. Anajua tu wewe ni Mtanzania huko unatafuta. Face to face nikamwambia ukiona mambo magumu, welcome back. Rudi home, na ninakuhakikishia lillahi rasuli, kwa moyo wa serikali yetu, kwa moyo wa rais wetu, tena unaweza kaja na ukatafutiwa riziki ukapata. Hata sisi tunapata riziki. Mama mtumzie mazingira tunapata riziki, tunatangaza makampuni. Mama angeanza kwa bana makampuni, msiwalipi hao, tungepata riziki. Lakini mama amekunjua kwenye makampuni. Nikaambia Roma, achana na maneno ya watu, siasa watu watakutumia kisiasa. Kusema Mwijaku mbaya, fulani mbaya, utatuona watu wabaya, utarizikwa na nani? Leo familia yako ipo kupata changamoto. Sisi ndio wa kwanza kwenda. Kwa hiyo nikaongea naye, nikamwambia mimi si usalama wala siwezi kukuzuru. Akaniambia nimekulea my brother. Cheers. Tukagonga cheers pale. Tukaenjoy, tukahave fun. Tulienjoy sana. Mpaka naondoka, Roma ananipa hii zawadi yangu, mpelekee mke wangu, ila sitaki ukipeleka kwa rekodi. Nikamwambia nafanya unachotaka kwa sababu ni mke wako. Ni mke wako. Hii pesa ifike kwa mke wangu na hii zawadi ifike kwa mke wangu. Kanipa dola 10,000 iende kwa mke wake. Kapambana mtoto wa kiume. Usiku na mchana anafanya kazi kwa sababu ya familia yake. Nikamwambia come back home. Dola 10,000 ni zaidi ya milioni 35 hiyo. Unawekeza nyumbani kitu kikubwa. Samia amefungua nchi. Nimefika, nimezifikisha, wala sijapiga kelele. Nimefanya vile alivyotaka. Kwa hiyo watu wa mtandaoni niwaambie, kauli ninayosema mimi ni system, mimi sijui natumwa na serikali. Serikali ipi nitume mimi? Hivi mimi nipate nitumwa na serikali ningeendelea kutembelea Toyota? Nauliza nyie, ningetumwa na serikali ningeendelea kutembelea Toyota? Pengine DC, natamani pia ulielezee hili la dada wa taifa vile wanavyomuita Mange Kimambi. Nakumbuka uliposti ukasema Mange pia ni moja kati ya watu ambao wamekualika, lakini Mange akaja kukanusha. Wakamlisha maneno. Wamlisha maneno. Eh, yale kama walivomlisha kwa Roma. Kwani Roma hujaona? Niliposema nakwenda kuonana na Roma, watu comments zikaja. Roma usikubali. Usimpe nafasi. Yatakukuta. Si watu walisema? Yatakukuta kitu. Roma nikamwambia inni akhafu Allah. Sina moyo huo. Wazazi wangu hawakunilea, wamelea kwenye maadili ya dini. Mimi nilimdiem Mange kule, nikamwambia nakuja. Kula wale akaambia njoo ule wali, tena akaambia uje wali nitakupikia na mara. Sema ni ruhusu kubali, kapewa sumu, kapewa kuangamize. Mimi ni mwangamize binadamu wenzako. Kwanza nikwambie kwa taarifa yenu, mimi si hapa. Mungu kama amepanga wewe usife, hata nikuwekea sumu, wallahi wa billahi haufi. Yaani umeona mimi uko hapa, kama Mungu hajapanga ufe, mimi hata nikuwekee sumu wewe sasa hivi binti. Nikulishe, nikuingize puani wapi? Hufi. Kama Mungu hajapanga siku yako ya kufa, hufi. Umauti, maradhi yanapangwa na Mwenyezi. Ndio maana tunaposali tunasema, unasema Allahu Akbar kabila, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajhatu wajhi muslimina, hamba wote ni sami hanifa muslimina, wa mahyaya wa mamati, uhai wangu na umauti wangu, lillahi rabbil alamin. Tunaambia upo kwako Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumuua mtu. Msidanganyike, sio fulani fulani kauliwa, hakuna binadamu unatafutiwa sababu ya kuondoka duniani, full stop. Ndio maana tunasema Allahu Akbar kabila, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wasila, wajhatu wajhi alladhi fatara samawati wal ardi hanifan muslimina, wa ma ana minal mushrikina, inna salata nuski wa mahayaya wa mamati. Mshabata, wa mahayaya uhai wangu wa mamati, lillahi rabbil alamin, vipo kwako wewe Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu anaweza kukuoa kama Mungu hajapanga, ninakuhakikishia. Hata mimi hapa nichukue sumu ya panya ninywe, kama Mungu hajataka nife. Hufi, utapata tabu duniani, utaumwa, utapata madripu, unasimama, Mungu anakuambia bado sijamalizana wewe, kaa ufanye duniani.